kulowa kasembele. Sasa kasi ya nyumba nimemaliza. Naweza kwenda kwa jiko kutafuta lunch. Ni lunch ama ni breakfast? Karibuni jamani. Karibuni jamani. Walete. Mimi tena niletee baridi kama iko tafadhali. Mimi sitaki chochote asante. Wacha hiyo kazi yote tumefanya. Nishakunywa. Basi niletee nishakunywa sasa. Na sisi tumepigana kiume. Lakini sisi ni kina mama lakini tumejitetea. Kabisa. Na wewe nilikwambia safari hii umeirudi tena. Sio uende ukaletee mdomo tupu. Ni vitendo vionekane. Ama sio mize. Mimi kitu nimesema si ati kukuchagua wewe ni blanketi na shuka tumetumia ukalale. Hapana. Ni uende utete vilivyo. Nyinyi mnajua miezi si hii miaka yote sita nimewafanyia kazi kina mama. Na si ndio tukakurudisha. Kwa hivyo ndio mmenirudisha. Hata ile nini mbaliti sana. Wewe nikupungua imepungua. Fridge imenini? Fridge imepungua. Imepoesha moto. Mwala imepoesha. Hiyo ni tabia mbaya sana unajiekelea. Okay. Ole, umefanyaje? Nikutest kama iko na nini. Kwa hivyo umeonja? Sasa hivi kama umeonja mama kaya hii nitakunywa. Hebu acha niweke nyingine. Mwekee nyingine huu mtoto sasa nyingine sijui ni nini mbaya. Na wewe huyu ni mtoto wako ama ni mtu wa kazi? Huyu kuna mfanyikazi wangu mwingine ndio alikuwa kwa nini? Mtoto wake. Ndiyo. Sasa ndio namsaidia saidia. Lakini hata kama umsaidie tabia kama hizo sasa ile kutakuja wageni wako wengine. Hapo ni kweli hapo nitaongea na yeye. Sasa unasikia? Ndio. Mimi nakwambia usimame. Vitendo na vitendo ndio ni. Unaona vile alikuwa amepingwa ni mama waji? Mama huyo. Mimi nimesema. Na sisi tukasema wewe bila yeye kuingia. Kama ni nyundo ikugonga. Amekula nini? Amekula na sala juu. Mumefanya kazi tena kazi nzito kweli. Wakati mimi niliwachagua mimi nijua nyinyi hodari. Sawa. Sasa kwa mimi ni sasa niwachagua. Mimi naona kama saa zangu si nzuri. Ehe. Si uache basi niwatarishie chochote. Endelea na mimi sasa ile ile nimemwaka. Hii umeonja? Sijaonja. Ya siwezi fanya mara mbili. Sasa basi jamani hata simgekaa nitengeneze chochote tukae tule. Mimi nikishamaliza kula ndio muondoke. Mimi unajua. Utaniwia radhi. Kula hakuishi. Sawa. Nitakuja tena utapika tutakula. Haya ni sawa basi. Sasa na wewe umekata hata maji ya machungwa? Hata hiyo. Mimi nishakunywa. Nilikunywa nyimi nyingi sana. Jamani sana. Haya safari njema mimi. Usalimie. Sawa sawa. Na wako nyumbani. Sema habari zangu. Kabisa. Wewe mize. Mlango ni huko ni bedroom. Mlango ni wapi? Umesahau? Ni huko. Sasa bisukuma wiki. Ndio. Hata hivyo tume wewe mwala njoo ndoe glasi. Vile tumebakia na yeye nimefurahi. Ndio. Manake pia nilikuwa na mazungumzo nataka kuongea na wewe nataka kuzungumza tu kwa ufupi. Mimi kuona ukifanya biashara. Ndio. Na hii biashara mimi sijui wewe huwa unafanya na njia gani. Na kidogo mimi hapa ndani ya nyumba mimi na mzee wangu tuna matatizo. Ndio. Sasa nilikuwa nikitaka at least unionyeshe na uniambie vile naweza fanya na mimi pia nijiunge na hiyo biashara. Unataka kuingia kwanza hii biashara? Hiyo kazi rahisi sana. Sasa unajua hii biashara? Mimi naenda Ulaya. Okay. Mimi huenda Ulaya, London, Dubai, Japan hivi. Kuleta vitu alafu mimi kauza. Basi mimi nafikiri labda wewe huenda Mombasa, Dar es Salaam. Hapana, mimi huenda. Kwa hivyo wewe huenda Ulaya. Mimi huenda Ulaya. Okay. Lakini sasa kitu muhimu cha kwanza ni uwe na pesa za kutosha za kuanza hii biashara. Ni pesa kama ngapi? Hiyo mwanzo itakuwa kama 1400 tu. Hiyo tu. 1400? Ndio. Haiye, kumbe ni pesa mingi hivyo. Sio pesa mingi kwanza kwa sababu unajuaje? Sasa lazima tuchukue ndege, tuende Ulaya, kule tulale kwa hoteli, alafu tuende tununue vitu, tena turudi. Kwa hivyo hiyo si pesa mingi, lakini hiyo ni ya mwanzo. Ndio, lakini ukiendelea itakuwa zaidi. Ndio nasema hata kama ni ya mwanzo hiyo ni mingi. Mingi sana hata sijui kama tutapata, lakini hakuna wasiwasi. Wewe jaribu. Mzee wangu akija tutaongea na yeye. Ndio. Vile atakavyonijibu mimi nitakuja huko kwako nije nikueleze. Ndio. Ukipenda ukiwa tayari, wewe unijulishe. Haya nitakujulisha tukiwa tayari.
mimi nitakujulisha. Sasa unaondoka kwani? Naondoka kwa sababu mzee yuko karibu. Okay, basi karibu tena. Asante. Ala. Na wewe unaingia saa zile mgeni anataka kutoka. Kumbe ulikuwa na mgeni. Ndio maana yake. Nilikuwa na wageni asiwataki yeye peke yake. Sikubisa kwa sababu nilikuwa nafikiri wewe uko peke yako. Okay. Habari yako? Ah, mzuri sana. Habari ya nyumbani? Ah, sisi tuko shwari. Basi hapana toka kwa sababu ati mimi nimeingia. Hapana sio hiyo. Lakini nani kwa hiyo atoka tu? Natoka kwa sababu mzee karibu kuingia nyumbani. Oho. Sasa ripoti yote nitakayemuelezea mzee ujua. Ndio. Akinijibu nitakuja kukuelezea. Ndio. Haya, karibu salimia siku mawiki. Salamia sana. Asante sana. Haya. Safari njema. Okay. Wasalimie watoto pia. Kabisa. Haya. Mzee ujua. Habari za kazi? Hapana baya. Sasa hata umefanya vizuri kuja. Manake kulikuwa na mazungumzo hapo kwa tukizungumzana huko. Kwanza niambie ilikuwaje huko? Huko tulikuwa? Ah, tumemrudisha kwenye kiti katika hiyo chama yetu ya kina mama. Amerudi? Amerudi kwenye kiti lakini tumemwambia siende kulala, ni aende akae macho afanyie wamama kazi. Wamama safari wameerevuka hataki mchezo. Akienda kulala ataondolewa. Hata hivyo tumemaliza hayo maneno tukampitisha tu akaingia. Lakini sasa mzee unajua kuna hiyo mambo mengine tulikuwa tukizungumza naye ya biashara. Yeye huwa anafanya biashara. Na vile huwa anafanya biashara, hiyo biashara kwa vile naona inamuingizia pesa vizuri, nilikuwa naomba kama itawezekana na mimi pia tu tukifanya naye hiyo biashara. Biashara si mbaya. Yeye anafanya biashara ya aina gani? Yeye huwa anafanya biashara ya kununua nguo, saa, viatu. Yaani akienda tu chochote atakachopata huko ndicho atanunua. Na ni pesa kama ngapi? Hiyo biashara 1400 ndio mwanzo, alafu baada ya 1400 nini faida itakuja haraka tu. Na sasa kuna tu hapa Kigomba kununua vitu kuleta kusunguru inakuja 1400. Oh, jua si Kigomba ni Ulaya. Ni Ulaya. Kwa hiyo wewe unataka na wewe kuanza kwenda Ulaya? Mama kaya hii, kwanza kwenda Ulaya, hapana kitu sana. Lakini pesa hiyo, itatoka wapi? Sasa mzee ujuang, hii ni manufaa yangu mimi na wewe. Manake, sisi wenye unailo tuna matatizo. Ikiwa mimi utatafuta hiyo pesa tuuze kitu kama ploti na ngombe na nini hiyo pesa itatakana. Plot? Alafu. Plot? Na ngombe? Mama kaya hii, tubaki tena namna hiyo. Muna kwenda na nini? Na boto boto. Na ndege. Na ikienda ianguke huko. Sasa yeah? Lakini mzee ujua watu ni kujadiliana. Hebu. Kwenda Ulaya. Utuache hapa. Alafu pesa. Wewe iko na nguvu. Wewe hapa na kama mimi nakusaseka. Chukua jembe. Kwenda kwa wale wasee iko na shamba kubwa kubwa. Fanya kazi wakupatie pesa. Kama hata utakwenda kwa mwaka ine, weka, alafu utakwenda Ulaya. Okay? Sasa mzee ujua, si ni manufaa yangu mimi na wewe. Wachia hiyo mimi. Jamani. Mano korache Sifron, indie Anche kabisa Pinyo korache Dio Ati We nataka kusema hili likulo na Elilino Elilino na malisa watu We nasema Aina ito Nairobi Aye Macho ya Nairobi. Kwa sababu napenda kukula uso tu karibu na macho. Yes. Yeah. Sasa sitaonana jioni. Pale ya kawaida. Yeah, I'm very busy right now. Yes. Even you can see visitors coming inside, Yes, many customer. You can see them by your side. Yes. Thank you. Let me see you when you see me. Okay. We najua kawaida. Pale tu, we nataka vina sema na hiko wageni ndani ya office. Hapo tu, Yes. Sap, saa 11 prompt. Ikisimama hivi, tapata miko mesa yangu. Okay.
Thank you. Oh. Aha, ndio bwana. Yes, salama. Habari gani? Yes, habari yenu. Mr. Ujwangu. Yes. Hello. Majembe. Ndio bwana. Okay, my name is Mr. Otoro Babla. Oh. Yes. Sorry sana nikujua. Yes, mimi ndio mwenye hii office. Ndio. Ndio wewe nasikia mimi ndio boss hapa. Hakuna mwingine yeye naweza pata. Yes. Sikuizi bwana unaonekani bwana. Mimi nishakuja mara ngapi? Ni hata mimi nasangaa mimi naona ni kama mimi nimeona kivuli ya mtu mwingine. Mimi nimeuja saa zote. Naja ni unakutana. Mambo yako ilikwenda mbaya. Hapana mambo. Turude kaambia rafiki yake hapa ilikwenda hivi nilienda hapa kupakaribika tu. Tukukosana? Mambo yangu yote mazuri. Mazuri. Hakuna. Kwa hivyo hata ile business ulianza iko mzuri. Hakuna wasiwasi. Usiniambie imeanza sasa tayari. Ndio. Okay. Hiyo ni mzuri. Oh, my name is Otoyo Babla. Oh, yeah. Yes. Sasa ndio wangu. Ujwangu. Nimesikia Ujwangu. Yes. Hata miusamu ndio majembe. Musi mapanga. Ndiyo. Majembe. Ito majembe. Majembe. Hata mapanga tu ni njia moja. Masamu sinafanya kasi moja. Hata na masoka. Na masoka. Yes. Ndiyo. Yes. Sasa. Kana NPU hiku side yote. Sasa ni mvi. Mvi. Ule bwana. Ana matatizo yake. Matatizo. Atakuelezea vile anavyotaka, akwambie. Yes. Na huyu bwana pia vile vile ana matatizo yake. Yes. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa hivyo kila mtu iko na matatizo yake. Si matatizo ya kusikana. Okay. Kila mtu ana yake. Sasa wacha nianze mimi. Wewe na sasa tu. Mimi na basikili kwanza nataka nilete. Hiyo ni mzuri kwa huyu anatoa. Kwa mzee kama wewe basikili si mbaya. Basikili si mbaya kwa msee kama wewe. Sio mimi ni nataka kwako. Na yangu nilete uniuzie. Siko nasika yeye. Yaani wewe unasema kukuuza vitu. Okay, wewe unasema wewe kuna basikili. Ungepanda ukuleta hapa nikuuzie. Sisi hapana, we don't deal with the small nini vitu ndogo ndogo. Tunadeal na vitu kubwa. Oh, vitu kubwa kubwa. Big big things. Oh, kama ni big. Punda je. Punda kubwa. Asema ana punda wake. Sasa wewe makanyagio. Wewe leta wewe kuchekesha mimi ama yeye iko busy. Iko nini serious? Nilikuwa nishamwambia lakini nilikuwa nataka ajisikie mwenyewe na masikio yake. Hapa mzee, sikupenda kwako hapa mzee. Sisi tuna deal na vitu. Mimi ni mtu ya agent ya kuuza vitu kubwa kubwa kama plot, tamba, kama vitu kubwa ambazo ukiangalia ndio hii kampani yangu nafaa ku deal naye. Si vitu kama punda ama basikili, si mfugo. Basi mimi sikuwa ngijua hivyo. Kama ni hivyo, basi kwa heri wacha mimi niende zangu. Mlikuja pamoja? Niko pamoja lakini naweza tangulia tu. Wewe unataka kwenda? Ungejea hawa tu. Hapana, siwezi kuangoja. Okay, mzee, usifunjike moyo. Siku nyingine wewe utakuwa na kitu kubwa ulete. Sika hii 50 kunywa soda. Asante sana. Kula soda. Basi fanya hivi mzee makanyaga. Mzee ujua mdiyo uteni pale uteni. Haya. Asante. Haya. Haya. Asante bwana. Haya kwa heri panga. Usiondoke majembe. Yes. Uningoje paka nije. Yes. Wasio unajua wako na mambo mingi. Hata naweza sema yeye iko na hapa hatuhusi pitu ya samba. Nilikwisha mwambia mimi. Sasa mimi. Mimi hapana iko na hiyo basikili au nini. Wewe na usa miwani. Mimi iko na plot. Oh, basi. Muti ya plot ndio zinaanza kuzungumza. Yes. Na plot yenyewe. Mimi nakusajenga. Imejengwa tayari. Iko pahali ya site market. Site yake ni marketplace. Okay. Na iko na duka. Duka. Iko na butchery. Butchery. Ndio. Yes. Iko kwa marketplace. Ndio. Okay. Wewe iko na isile nini? Vitu naanza kuonesha hivi. Kila kitu anayo. Katodi. Kila kitu anayo. Kila kitu iko. Good. It is good. It is good. It is good with you. Okay, we are starting. Kufaili kwa hapa. Wewe ni kama wewe uliamka na mguu mzuri. Unajua watu wale naambia wangu uliamka na mguu mzuri. Ni kama wewe. In fact, huyu mtu hata alikuwa amepiga simu. Niko mtu ya kwetu hapa. Nilikuwa nahitaji plot pale na sasa anzisa business. Na sasa nyumba ambayo iko karibu na barabara. Hiyo yako nafikiri iko karibu na barabara. Hapo hapo. Okay. Kabisa kabisa. Kwa namba hata ndio hii Mr. Odongo Kapio. Ndio hii nimepata. Sasa iko hivi. Bila wewe utafanya ndio tapeleka huyo mzee hapa chini. Ndio. Atoe hizi photostat. Ndio. Vile sio ufanya. Ndio. Kwa huyo. Mwapia simulipise. Muta lika office. Seme metoka kwa hiyo office. Ndiyo. Mara moja utafanyiwa. Ndiyo. Olete hizi. Ndiyo. Aurudi naso hapa. Nichukue niweke kwa file. Ndiyo. Alafu, ndio tapigia huyo mtu simu. Tumuambie plot imepatikana na inataka kuhuswa.
Sasa sijui wewe ungependa, najui iko kabisa ni ile sina chukua. Na ile wewe nauza pia utuambie. Lazima tujue bei. Kusema kweli, ile pesa mimi iko na haja nayo kabisa. Hata kama wewe nakusachukua pa hiyo pa mesa. Komisa. Oh, ndio hiyo. Ile pesa mimi nataka taslim. Ni shilling 1500. 1500. Wewe naitwa Ojuang Hatari. Ojuang Hatari. Ndio. A plot which is sited in a good well place, marketplace, si ndio? Ndio. Okay, ile wewe pesa wewe unahitaji. Ndio. Ni 500. Hata kama nausa juu zaidi. Sawa. Kamisheni yako sitakuja mzuri. Hiyo tuachie. Okay. Commission lazima utoe hata tukiuza less ama mingi. Ndiyo. Commission lazima wewe utatoa. Tena. Sina chukua kitu kidogo tu mzee. 5%. Hapana mbaya. Peke yake. Si hapana nataka kufinya mteja na mteja tutaki atofi. Tupelekane tambarare. Yes. Sasa hii by niwaachie ukikuja hapa leo ni siku gani? Leo ulale kesho uamuke ulale tena juice yake. Ukifika hapa mambo yote yako tayari. Kesho ya kukutwa. Kesho ya kukutwa ukikuja hapa utapata mambo yako iko tayari. Sasa ile kitu nahitaji ni utoe hii. Sasa vinamteremsha tu mara moja. Na wewe usipotee hivyo. Siwezi kupotea. Ukifika hapo rode tuongee na wewe. Ndio sawa sawa. Ndio. I'm very generous for you to bring this customer. Asante. Ndio soda. Sawa sawa. Asante sana. Na ile ya ile baya. Ndio. Nilisikia uliwacha hiyo. Haya kuna hiyo hapana. Kitu naweza weka gufu. Ndio. Mfanyie haraka sababu ana haraka sana. Yuko na haraka. Ndio. Okay, oriti. Twende kwa oriti. Tarudi mara moja. Okay. Thank you. Yes, that is a business and a half. That one, it is a tick. Oh my goodness, my Jesus is. I thought, I knew this will come. Definitely. That is 4,000. I know I will get something there. Abo, sasa unaona hii? Hii ni nini? Mafuta ya watoto. Mtoto kama wewe. Na hii ni shampoo. Ya kuosha nini? Nywele. Aha. Lakini wewe, sikuzi mimi naona upendi nini kuoga. Unaoga? Karibu. Karibu. Baba. Wali. Habari kushinda? Ndio ndio. Karibu mzee. Habari shughuli? Nzuri tu. Kuchoka tu. Karibu Wacha nipumzike kwa hii leo. Habari ya kazi? Kazi leo imekuwa mingi. Habari hapa? Nzuri tu. Abo. Kazi yako nyumba hii ni kufanya nini? Babako akiingia hivi, akitoa koti ufanye nini? Upeleke bedroom. Peleka bedroom. Habari ya kushinda. Kwanza leta hii koti. Ngoja. Sawa tu. Sasa wacha niweke hapa kwa sababu yake. Sawa. Habari ya kushinda? Tumeshinda vizuri. Habari ya kazi. Na wewe huyo umefanya homework? Bado. Kwa nini? Bado hujafanya. Kwanza wacha nikutana na mwalimu akaniambia kwamba siku hizo wewe ni mchezo kwa shule. Unacheza? Una mchezo ambao sitaki kusikia tena. Unasikia? Ukipewa homework na mwalimu unamaliza. Na mama sukuma kuanzia leo kama miko nyumbani ama ulete kwa nyumbani. Dio. Angalie amemaliza homework. Ndio, lazima hiyo lazima. Umefanya homework, umesema hujafanya? Hujafanya. Yaani ukifanya homework mara moja. Basi umalize. Ukimaliza uje hapa niangalie. Sawa sawa? Sawa. Haya. Ndio. Mhm. Sasa ndio hivyo, kazi imekuwa mingi. Mingi sana. Lakini ndivyo hivyo tu. Lakini unajua hakuna kizuri ambacho hutoka. Mazuri. Sasa lazima kutoa jasho. Nilikuwa na mpango mwingine ambao kuna report nimepata. Ndio. Safari ile nyingine ile pesa ulikuja nayo. Ndio. Tulinunua ile plot ile. Ndio. Sasa kuna plot nyingine nasikia inauzwa Roy. Na nilikuwa nataka tununue hiyo plot. Hapana. Plot nyingine tena? Kabla hatuja nini tujamaliza kwanza bila mimi nafikiria tufanye. Ile nyumba ya Ruda unajua bado hatujamaliza nini ile deni yake. Kwa hivyo mimi nafikiria tumalize hiyo deni. Ndio. Ili tupate mpangaji aingie ndio pesa zianze kuingia. Okay. Alafu hiyo plot nyingine tutanunua nini wakati mwingine? Hiyo ni wazo zuri sana. Ni wazo zuri. Pia wakati wa Valentine. Sikununulia wewe zawadi.
Lakini usifikirie ni kwa sababu nilikuwa nimesahau. Mimi nilifikiria tu. Sasa kwa vile umekuwa na shughuli nyingi ukitoka airport. Ndio. Za kuzungusha nguo, kupeleka wapi? Kabisa. Kupeleka mashini pale unapeleka. Kabisa. Naona unachoka sana. Kabisa. Na hii mambo ya tax naona pia inakula pesa nyingi. Kabisa. Kwa hivyo inakula faida ya biashara. Ni ufunguo wa gari yako. Nimenunulia wewe station wako. Ufunguo wa gari. Hapa nje. Nataka tuende saa hizi kwanza uione, uniambie iko namna gani. Kumbe unanipenda. Kumbe unafurahia ile kazi mimi nafanya. Nafurahia. Oh, asante sana bwanangu. Twende, twende. Twende, twende. Sasa, imuseso, unajua inasezwa na maprofesional kama mimi. Ngoja nikuonyeshe, ngoja. Wacha mimi nacheza sasa. Cheza haraka basi. Hizo mbili nimekamata. Asalala. Yes. Tuende basi. Fanya namna hii. Hii kafanya ni mnono. Hii. Wapi huko? Hiyo. Naona nchezi ya kivipi. Wadi, wadi, wadi huku. Karibu, karibu. Ah, jamani. Eh? Ah, madhe. Amfungulia karibu langu. Pole, unajua ni kuseta. Baila safari. Nzuri sana. Na wewe hata uya mkui madhe. Na kwa mkuu habari yako. Nzuri. Habari zenu. Habari ya ndege. Habari ya ndege. Inafanya kama hivi. Wewe na wewe mwana unawaza. Kama hiyo sana. Kelele ni ya. Ni mama alikuja. Ala. Mzee Njua. Habari yako? Nzuri sana. Habari ya huku? Hapana mbaya. Mbona unaonekana mnyonge mnyonge? Oh. Hebu leta hiyo bag kwanza. Mama kaya hii? Mgonjwa. Mimi tulianguka. Mulianguka na nini? Na gari. Na gari? Pande ya Embakasi. Mukienda wapi? Tulikuwa tunatoka matembezi na mtu ingine. Likuwa naitwa Abdul Moses. Na ingine Ali Muri. Na msichana ingine alikuwa kitu Alusi Masindigan. Ojua. Na wewe nilipokuwa chapa nilikwambia uende ukatembea tande wangu kwa na gari. Ilikuwa tu ni matembezi alafu tukapiga kidogo. Pole sana. Pole kama ulipata accident. Pole sana. Kuna zawadi hapa nimewaletea. Kwanza wewe mzee ujua unaona hiyo shati? Hii ni yako. Haya. Nimesahau saa yako airport. Sawa. Kuna mzigo ule mzigo wangu mwingine mwala hii ni yako. Kuna mzigo nilikuwa nimebeba na ulikuwa na saa. Haya shika. Mama iko peke yake. Oh. Ni suti nitakuletea je peke yake. Kio nilikuwa na wewe hizi zako za vijana ndio nimekuletea. Na wewe mzee ujua suti yako hii hapa. Na hata mseni asante. Asante mama. Jamani kwani mnakaaje na natai? Ati ni yeye. Tena nimeraimisha unanaje hiyo? Mama, nilikuwa nauliza kwanza. Na mimi saa yangu umesahau huko. Sasa fanyeni hivi. Kila mtu achukue nguo zake aingie ndani. Mimi nina mazungumzo na baba yenu hapa kidogo. Asante mama. Na huu mzigo. Lakini changu ni fiti. Huu mzigo upeleke ndani mzee ujua. Na ujue nakupenda. Ngoja nimtolee babako viatu. Viatu pia nilikuja nani. Hata viatu? Viatu pia nilikuletea. Yeah. Apeleka huu mzigo ndani. Nzuri sana. Sasa ngoja. Ngoja kidogo. Mzee ujua. Kwa vile unasema uliumia sana hata hizi pesa zangu vile nazieka kwa nyingine ya ajabu. Uchukua hii pesa ukamwone daktari. Haya ngoja kidogo. Fanya haraka mtu ukiumia unataka na uende kamwone daktari. Passport yangu nimeiweka wapi? Mzee ujua. Hebu fanya haraka. Sasa iko hivi. Nipeleke. Ni wapi? Hospitali. Ni nini unaongea lakini wewe? Si nimekupatia pesa? Ndiyo, sasa mimi. Hiyo pesa inatosha tax na kukufikisha mpaka hospitali na kukurudisha. Unasikia na kumlipa daktari. Mimi naondoka. Unaondoka? Yes. Kwenda wapi? Nenda zangu na rudi zangu airport. Usiku kuna vitu nimesahau. Bagi yangu imesaulika airport. Lazima nirudi niende nikaangalie hiyo bag. Mama kaya hii. Iko namna hii. Uwezi kuja na wewe nakusamalisha karibu mwezi mzima. Alafu sema ati mimi nakuja alafu na utakwenda namna gani? Ojuan, what's wrong with you? You are wasting my time bwana. Mimi nakuelezea nataka kuondoka wewe unaniletea tena viswahili vingine. Sasa mimi nikikaa hapa ndio ndakuponesha wewe? Niache kwenda kushughulikia vitu zangu airport. Sasa na hii ni passport mwenyewe unaiona.
Passport ndio kubwa kuliko sisi. Sio kubwa kuliko wewe. Excuse me. Ngoja kidogo. Ni nini? Hata kama mimi mgonjwa hapa na tisa mimi namna hiyo. Wewe unataka kuniambia hiyo safari ndio kubwa kuliko mimi? Ndio kubwa kuliko watoto yetu? Sio kubwa kuliko watoto na kuliko wewe. Hiyo yote pia ni muhimu. Pesa ngapi ujue nakuletea hapa? Kwa nini una shukrani? Pesa ngapi wewe naleta? Tangu nianze kufanya hii biashara. Lakini hiyo pesa ulitoa wapi? Niliawa usijani. Tutaongea later. See you. Yaani no. Hii chungoje. Passport hii. Kwa nini? Sasa wewe unajua vizuri mimi niko na mke. Hiyo mimi najua kajogo. Hiyo mimi sina wasiwasi naye. Sasa shida mahali iko ni kwamba vitu vingi vyangu, shamba, account ya bank, joint account, tumeandika hiyo yote ni mimi na Mashoki. Sasa unajua kuchukua nyumba ukazi mimi kwanza nikupitia. Tena tutuone hiyo. Sikiza nikwambie. Kama ni habari ya joint account hiyo kwenda kunini, kuifunga ni rahisi. Alafu kuanzisha mimi yangu mimi na wewe. Kwa nini? Si mimi ni bibi. Sasa nitakuwa kama bibi yako kabisa. Ndio nakubali lakini hiyo ni ngumu. Ati? Afadhali ukwambie wazi unajua. Ati ni ngumu. Sasa sababu ya kukwambia ukweli. Ukijua nimekudanganya ndio tutakosana lakini hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Kwa hivyo kinywaji kunywa. Hata sina haja hiyo kinywaji. Nakuulizaje kajogo? Yaani siku hizo zote nikusema kwamba ni wakati unanipotezea hauna haja na mimi. Wewe angalia watu hapo wanataka watu gani? Wacha watu waangalie ni kwa sababu gani unanipotezea wakati hivyo? Hebu ngoja usinishike. Sasa kwanza nimekasirika na wewe. Na kama ni hivyo kuanzia dakika hii mimi na wewe kuisha. Haiwezi kuwa hivyo. Wacha ikae. Wacha ikae. Tafadhali nilipeni hivi. Mwambie huyu akulipe. Angela hata hii kinywaji yako hii. Hiyo kinywaji yangu kwanza nilikuwa nimeisahau. Hebu ilete. Wacha niweke kidogo. Utaweka. Nilipe. Nini? Sasa wewe namna gani? Waona sasa tunazungumza hapa tuwakosana wewe na wewe nilipe. Kwani ukini naweza kutoka bila kukulipa? Mimi hajagu sikujua kama mmegoba ama nini. Nataka pesa, nipatie pesa. Kwani mara yangu ya kwanza kunywa hapa? Tafadhali nilipe. Niki. Pesa kidogo achila hapo ukinayo kuniletea shika. Lete chini. Shila hapo ukiniletea maneno mingi. Madam. Hatuwezi kosana na wewe. Sasa fanya hivi. Uje na kinywaji yako uketi hapa tuendelee kunywa na wewe. Asante tafadhali niko na hesabu nafanya. Labda siku nyingine. Haya sawa. Anje nafikiri mimi naweza kuoshana bibi yangu. Mama Shokili muache sababu yake. Kwanza umri wangu na wake ni wapi kwa wapi? Mimi siwezi. Mimi hata hivyo mimi uchagua ile nzuri na ile ambayo inakaribia kuwa mbaya. Cha ninyi tu peke yao. Mezidi jo. Ojua. Mama kaya hii. Habari yako? Nimechoka. Unatoka wapi saa hii? Mimi. Eh. Oi. Sweetie, kaa hapa chini nikuelekeze. Hebu achana na mimi kwanza. Sweetie, sasa utaki na kuulizaje? Saa hii wewe unatoka wapi? Mimi. Nimetoka airport. Airport. Saa hii? Iko chakula. Nipatie chakula jikoni juu. Imepikwa na nani? Si wewe. Mimi. Nimechoka. Airport ndio nyinyi na kunywa pombe? Oh darling. Umari wacha maneno. Umari ni nani? Ojua wacha maneno. Nakuuliza. Hii ni dawa hiyo jua.